Sawa nilikupa masharti yote. Masharti yako badala ya kutumikia yeye mzuri ukanipa sumu. Mimi nimekukataza hiyo kabisa na huna haki. Na huna haki kuongea kama mimi naongea. Umesikia? Wewe tu ni kuonekana hapa na kusikika. Lakini sio kuongea. Kufuatia ile kitu ulinitendea. Ulisina sauti? Sina imani na wewe hapa. Wacha leo nikuambie ukweli. Hata fwezi baka zikulenda haki yefwe. Sawa mwanamume serikali hata kulio. Ne ndu aulira ne bali mabali akaba mukoti. Bintu ne mune mukosane mukaba ne bintu akari 50-50. Wanya kukolote, ese mungu mwaza ndekendeka. Sikia, hapa ni kwangu. Sheria ni mimi mwenyewe naitunga. Hapa, wachana maneno ya chief, maneno ya wanangu wengine. Hapa ni kwangu. Lazima ufuate masheria yangu ile vile nimekuambia. Kama kupiga nimeamua ni mimi. Hata kuosha, unadhani mimi siwezi kusugua sifuria? Nini siwezi kupiga? Ya kabalo la singanono, ese masharti ka koko kanuka busiru. Ndika nchakula mara mara ndako kachende mama basi. Masharti yangu yanaanza leo. Wacha nione kama utafaulu kule leo. Kama utakula aki baba yanga janisa. Wacha ni. Wale wako winyane na sasa umanyire. Umanyire. Umbulira. Nimekuambia wewe toka hapa. Umesikia wewe? Wewe unadanganya. Chukua tu free upeleke. Kama kwa koko ndani na kumrongora na makuibale paka buli mtu anaulira. Hata ukisema tu utapanda kwa hii miti, nitakulinga na mawe na baadaye nikate hii miti. Ama uende kwenu. Na hivi vinakao vinatembea hapa, nitavifunja miguu. Kwanza kuna yule bwana amekalia bwana huyo. Asikuje hapa. Wacha nikwambie. Usidanganyike wewe. Cheza na mtu mwingine sio mimi. Wewe. Ewe kwa wiko loko lelwa rwade juice, bulwa rwafu sifura kwa ramulundu welile waonile, kwabone bali waonile. Okhobe, okhaona tapapa. Ayo kubole. Mama ibasi yangi. Kama kwa kalimu nje mwanga. So mwana kata kumukango kuna amwa tema ikaba niko natekele bya kole ni bena mwera mesumu. Kakule kukwewe. Eh. Yani kumukango kwa vele chiko. Ese ngoro yai. Bali kuna kukwafu kapuzu mani bwana mu. Ne malaka sa kulo chana khaliwa nende kimiwa. Kama kuchiro. Khaliyo busa. Apo sasa. Okoko kumuteko niko hoyenyirenge. Hoyenyire sa khuri. Wanjishe malabon. Bali kwa sala mira ali wewe. Wewe ndo mekalia bwana ndo nakuja kunifanya mimi na yeye. Eh saha kanyola saa wewe wana. Munje te bale bale. Malola bwana nisha kulohona. Nenye mwapo nalako niwe msa kulu amwa ata kumukango mmaika ka. Ah teseka no hapo na hapo. Ata wanyonyoze saa kolanga binoto. Kaka ila ali mchikonze swala mota eseka zias. Kucha kusia. Huwe nje chiku ne chinyenye. Ni yote kama mchikoni. Kakanda kama mchikonta. Na. Ajui kama tumeanza operation linda mama kijijini. Ese ngoro ya. Ajui. Tawa mmoja hey. Tese kaka kole kama kwano sina alira kota. Ifako kwa kukamala sasa hii. Ni weche ya ready wefwe. Apo sasa. Leo tufanye kitu.